kukumbuka wangapi waliwaona na leo wapo hapa. Nimekubali tena tena sana na Bwana amuri. Amekubali tena tena sana na dada Khadija. Wakweni dada Khadija muheshimu amuri, mfanye mwenye faraja usiwe kiburi. Hakika Mola Karima kaini pale furaha iliyokubwa ni Bwana amuri. Nimekubali tena tena sana na Bwana Khadija leo hii.